Domi nimefika. Karibu sana. Nilikuwa napotea sana tata. Maana nyota kuondoka tu haonekani kabisa tata. Nilikuwa nauliza tata ameenda wapi? Mimi nipo. Unapotea sana. Nipo, unajua mambo yangu mimi ni mfanya biashara. Sasa hivi nilikuwa chini. Za huko. Ah, kuna ndio vizuri kabisa. Sasa uzingatie shule huko. Usikalie mambo ya wanaume huko. Wewe na shule, shule na wewe. Sawa. Hai. Shangazi. Kuna jambo nataka nikwambie. Jambo gani? Kuna rafiki yangu anataka kukutambulisha. Mwanamke, mwanaume. Mwanaume shangazi. Tangu lini ulisikiaga urafiki wa mwanamke na mwanaume ukakuwepo? Sikuwa nakuuliza wewe rafiki yenu. Unaonaga kina nani wanashika rafiki na kina wanaume na mwanamke? Sisi tulikwambia usome kampuni ya kidogo kuwa na huyo rafiki wa kiume. Usome. Si mwanzo kwenye utaula ameenda kusoma. Kwa nini usimulike uende kusoma?
ukasome kama yeye. Uone kimbilia kwa na warafiki watakusaidia ni. Na watakupa nini cha kushinda kusoma. Soma hii nyota. Lakini shangazi, lakini nini? Nyota ni nyota, mimi ni nini shangazi? Kusoma ni akili na kulala ni bahati shangazi. Kwa nini wewe usisome na uangalie kama una bahati ya kusoma? Basi ule nyota yeye anajua kama ana bahati ya kusoma. Wala anajua kama yeye ana akili ya kusoma. Sana soma kwanza ajue bahati yake iko wapi. Kama jinsi na wewe utaweza soma, ujue bahati yako iko wapi na akili yako iko wapi. Eh? Ah, sawa. Bado najifikiria nikipata jibu nitakwambia. Asante sana shangazi. Ah. Mtoto wa kaka. Ana ni shangazi. Mtoto akatae kusoma. Aende kupenda kuolewa. Hmm? Oh, atano kama yuko shamboka. Pendeza. Asante, pia nakupendeza sana. Nakuona. Nakuona.
Sawa, mimi nimekuja tu hapa mara moja sasa na wewe. Si unajua ile mtoto wa kangu ambaye anaishi naye. Namjua. Alinambia kama kuna mchumba wake ambaye anakuja kuangalia tunaoishi. Sasa ndo niliona siwezi nikakuona na wewe. Na niko mimi mwenyewe. Kama nilichokuambia lakini kuna jambo ambalo mimi sikupenda. Jambo nilikuwa nataka mtongo asome. Kwa sababu mazake ambayo alikuwa anakuwa naye alitaka kusoma. Sasa ndio nilikuwa nataka na yeye asome lakini amekataa kusoma. Sijui tutafanya nini aache kusoma. Yaani mtoto ameshaamua kuolewa. Mwache kwa huyo. Yeah. Maana mimi ndakusha hela huko. Kama nilivyokuelezea kuhusu rafiki yangu ndio hapo Rama, tulikuja kwa rafiki yake Rama, kwa pamoja na shangazi yao na ndio rafiki yake. Sawa, tumeshukuru sana kwa ujio wenu. Nataka nikuulize swali, kama unaitwa nani na wewe ni mtoto wa nani? Nimeshukuru. Ila tu mimi naitwa Ramadhani. Na mimi ni mtoto wa Remi. Sina, mimi ni mtoto wa Shinya Kashe Ala. Ila mimi ni mwenyeji wa hapa Mizibu. Na huyu ndio rafiki yangu. Okay. Na sisi tumefurahi sana kwa kujua nyinyi. Kama nilisema ndugu yangu hapa. Rafiki yangu nitambulisha kwa jina lake, na mimi kwa majina naitwa Ibirede Nishiuma Mshikenge. Sawa, tumeshukuru sana kwa ujio wenu. Mimi ndio rafiki yake ya shangazi yake na Esther. Kwa tunataka kufahamu kama kuna neno ninataka kuambia. Ya, neno tunalo la kuongea. Huyu ndiye mwenzake na Esther. Shangazi, sisi tumekuja hapa. Hatuja kumpuka kuja hapa. Tumekuja hapa kwa sababu tuko tayari kwa kila kitu. Hata kuja kujitambulisha tumekuja leo na siku nyingine, prosesi zingine zilizo zikafata, hatukaje tukaoe. Kwa hiyo hilo ndio tunataka tuambieni tu, sisi tupo tayari hata kwa kuoa. Sawa, na mimi nashukuru kuwafahamu. Kini tata nikagusia tu, wanaume hizi siku ni waongo. Wanakuja kuwadanganya na watoto wenzao, wanachana wabebesha mimba, wanakimbia. Lakini sijapendelea hivi. Na kama una msimamo ya kuoa, haya hakuna shida, karibu. Sina mengi ya kusema, karibu. Sawa mama, nimesikia. Ila tu la kuongezea hapo, mimi sitaki ni muongo zaidi. Ila tu mimi ni mkweli. Pia wetu hapo anatulia, ni mstaarabu, aona anapopendeza huko macho tena kutia. Msije tu tutaoa au mara mna
unasema tutaoa mnakimbia sio vizuri. Yaani tulikuwa tunahimiza sana muoe ndio vizuri. Ndio jambo la maana. Hiyo ni kweli. Tuweni wanatulia kama mlivyosema. Hata mimi mgangu. Ameelewa kwenye maadili ya kidini zaidi na sizani kama anaweza kawa na mawazo hayo ya kuja tu aviishe nyumba kwa kingine. Na kitu kingine mpaka tu hapa ameshaamua mwenyewe atakaa huko. Jamii ni kitu ambacho siwezi kufurahia nacho, mwanangu mzangu ameharibu afa kingine. Kwa mimi siwezi kufurahia. Kwa hiyo ndugu yangu sikali mnavyomwona hapo tulivu najielewa. Kwa hiyo niseme kitu kimoja hapa mnamko, na hayo mawazo mengine ni mawazo ambao waga yanatokea baada ya vitu vingine. Kwa hiyo shangazi, tumekuja hapa ili utambulisha, itegemee siku nyingine mtatuona na mbuzi na nini unakuja kuoa. Kwa hiyo usiwe na shaka, ndo neno ambalo kuwa nalo. Asante sana, tunashukuru sana, ndio tunaomba tuweze kukusema. Unanija nikifikiria yaliyokuta wengi, tena nashanga unapenda kweli na upendwi. Nakata tamaa unalia wenzako na spendi. Mapenzi haya nara wanapendwa nyechenji. Sasa wapi na wapi ni
nijifosi bure, yanaonjesa wangapi.